And you want a pokeno? Titita mulenyesum. Titi leoni maua. Titi kesho linaua. Kwa watoto tititata, ni tatizo kutatua. Tititata kukukata, sarata nitafufua. Titi likikukata, kifua litachafua. Titi leoni maua. Titi kesho linaua. Watoto watatizika, sababu yake ni titi. Ni damu ya zoroteka, shida yake ni titi. Vijana wamepotoka, wakiongozwa na titi. Titi leo ni maua, titi kesho linaua. Ninamaliza, kwisha.